Wafahamu wanawake watano hatari zaidi duniani. Walikuwa majasusi, waigizaji filamu na wanaharakati wa kijamii. Makala mpya ya BBC inayofahamika kama Killing Eve, ambayo inasimulia mateso wanayopitia wahusika kama vile Villanelle anajulikana kama Judy na ofisa wa kijasusi Eve anayeigiza nafasi ya Sandra, anaangazia mchanganyiko wa mambo yanayofanyika katika jamii ya sasa. Makala hiyo inaendelea kuvutia hisia za mseto kutokana na ustadi wa wahusika wakuu katika masuala ya upelelezi. Baadhi ya watazamaji wanauliza ni vipi wanawake wanaweza kuwa hatari jinsi hivyo. Haya ni yale yaliyoigizwa katika filamu, lakini je, kuna wanawake hatari kama hao duniani? Mwanamke wa kwanza hatari kuwahi kutokea duniani anaitwa Mata Hari. Alizaliwa mwaka 1876 na kufariki mwaka 1917. Alikuwa hatari kivipi? Mata alikuwa mchezaji densi za kiajabu aliyekiuka maadili ya jamii yake kwa kuigiza filamu za Marekani zinazofahamika kama Hollywood. Alipata umaarufu mkubwa kutokana na kipaji chake cha kusakata densi, iliyompatia nafasi ya kushiriki katika filamu maarufu ya Mata Hari mwaka 1931. Jina lake halisi ni Greta Garbo, mzaliwa wa Holland. Alifahamika kama Margrethe Gertrude katika filamu ya Mata Hari. Margrethe alikuwa mke wa kapteni wa jeshi aliyekuwa akimnyanyasa sana. Siku moja alimpiga hadi kupoteza ujauzito wa mtoto wake, ukatili uliomfanya kubadilisha mtazamo wake kuhusu wanaume. Sawa na Mata Hari, alikuwa mchezaji densi mji wa Milani, Paris, na alitumia kazi yake kukwepa sheria ya ustaarabu kwa kutambulisha maonyesho ya densi yake kama densi takatifu. Alikuwa na uhusiano kimapenzi na mwanaume mashuhuri. Mmoja wa wapenzi wake alimpeleka Ujerumani kumpatia fedha na taarifa kuhusu washiriki wake. Wakati huo vita ya kwanza ya dunia vilikuwa vinaendelea. Inadaiwa kuwa alipewa jukumu la kuchunguza mienendo ya vikosi vilivyokuwa vikikabiliana na Ujerumani, hatua iliyomfanya kupata kazi ya ujasusi wakati ya vita ya kwanza ya dunia. Japo hakumuua mtu yoyote, lakini inasemekana kazi yake ya ujasusi ilichangia kuuawa kwa wanajeshi zaidi ya 50,000. Ufaransa ilimshuku kuhusika na mauaji hayo na baadaye alikamatwa mjini Paris Februari 1917. Aliuawa na kikosi cha Feeling Squad Oktoba mwaka huo huo. Tangu kuuawa kwake, zaidi ya miaka 100 iliyopita, kumekuwa na mjadala iwapo alikuwa na hatia au la. Lakini ukweli ni kwamba amekuwa sura ya wanawake wanaotumia mapenzi kusaliti jamii kisiasa. Mwanamke mwingine ni Charlotte Corday. Alizaliwa mwaka 1768 na kufariki mwaka 1793. Jina lake halisi lilikuwa Marie Anne. Kitu cha kushangaza kuhusu mwanamke huyu ni kwamba alihusika moja kwa moja na mapinduzi ya Ufaransa, lakini alikuwa na tabia ya kumleta karibu mwanaume aliyetaka kumwangamiza. Mwathiriwa wake Jean-Paul Marat alikuwa kiungo mashuhuri katika kundi pinzani la Jacobin. Jacobins walikuwa wafuasi wa sera ya mageuzi ya siasa kali ambayo baadaye yaligeuka na kutibua mapigano makali iliyosababisha mauaji ya watu zaidi ya 16,500. Corday alishtakiwa mauaji ya Marat, japo wakati wa kujitetea alisema kuwa nimemuua ili kuyaokoa maisha ya maelfu ya watu. Hata hivyo, alihukumiwa kunyongwa kwa kosa la mauaji. Alifariki akiwa na umri wa miaka 24 tu. Mwanamke mwingine ni Shi Jiao. Alizaliwa mwaka 1906 na kufariki mwaka 1979. Alifahamika kama Xin Gulan, lakini waandishi wake walimbatiza jina la Xin Jiano, kumaanisha upanga unaoashiria ahadi yake ya kulipiza kisasi cha kifo cha baba yake aliyeuawa kwa kukatwa kichwa na kiongozi San Chufang mwaka 1925. Miaka 10 baada ya Sun Chufang kustaafu, Xin Jiao
alimvizia na kumuua kwa kumpiga risasi kichwani akiwa anaomba katika hekalu la Kibudha. Badala ya kutoroka eneo la tukio, Shinji Yao aliamua kuwasimulia wapita njia kuhusu kitendo chake. Inadaiwa hatua hiyo ilikuwa njama ya kuvutia vyombo vya habari na kutafuta huruma ya watu. Alifikishwa mahakamani na kusamehewa mashtaka mwaka 1936 kwa sababu kosa lake lilionekana kama kitendo cha kuwaheshimu wazazi wake. Shinji Yao alifariki mwaka 1979. Mwanamke mwingine ni Brigitte Monnat, alizaliwa mwaka 1949. Alifahamika kama mwanamke katili zaidi nchini Ujerumani. Alikuwa mwanachama wa kitengo mashuhuri cha jeshi la Red Army. Brigitte alihusishwa na mtandao wa ugaidi uliofahamika kama Autumn Gilman wa mwaka 1977. Wanamgambo wa kundi hilo walisumbua utawala wa Ujerumani kwa kutekeleza visa vya utekaji nyara, mauaji, mashambulizi ya mara kwa mara miaka 1970. Brigitte alikamatwa mwaka 1982 na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani pamoja na kifungo kingine cha miaka 15 kwa kuhusika moja kwa moja na mauaji ya watu 9 ikiwemo mmoja, ambapo alionekana akimpatia mhasiriwa shada la maua kabla ya kumpiga risasi na kumuua. Licha ya kutojutia makosa yake, Brigitte aliachiliwa huru mwaka 2007 katika hatua iliyozua mjadala mkali kote nchini Ujerumani. Brigitte yuko hai mpaka leo, huwezi kuamini. Mwanamke wa tano ni Agent Penapole. Miaka haijulikani alizaliwa lini, lakini alikuwa ni agent wa wapelelezi wa Israel. Alihusishwa na jaribio la mauaji dhidi ya Al-Hassan Saleh, kiongozi wa kundi la Black September nchini Palestina, ambapo aliwateka nyara na kuwaua wanariadha 11 wa Israel wakati wa mchezo wa Olympic huko Munich mwaka 1972. Katika hatua ya kujibu mauaji hayo, waziri mkuu wa Israel wakati huo alifahamika kama Goldel aliidhinisha operation iliyoitwa kwa jina la Ira de Dios, ambapo mawakala wa Masud waliwatesa. Wanachama wa Black September walihusika na mauaji ya wanariadha hao. Kufuatia majaribio matano ya mauaji dhidi yake yaliyotibuka, Salamae hatimaye alifariki akiwa pamoja na walinzi wake wanne na wapita njia wawili baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari kulipuka nje ya nyumba yake mjini Beirut mwaka 1979. Na pia katika tukio hilo inadaiwa Agent Penepole ndiye aliyehusika katika kulipua bomu hilo. Basi hao ndio wanawake hatari zaidi watano kuwahi kutokea katika ulimwengu huu toka uumbwe. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu uwe wa kwanza kupata kila story ambayo tunaiweka.